No, kuisha. Auti ametuweza Rabi. Kaya sasa utafanya nini? Aisha ni gumu, woi. Itabidi tu niende kwake, nitafanya nini? Hakuna vile tunaweza vunja hiyo kifuli. Umeona hiyo kifuli vile nikubwa hata kuliko nyumba. Baada tujiumize tukivuja kifuli, si tubomoe tu nyumba tukae ndani. Lakini wewe njugu unakuanga na mashida sana. Kwani unakulanga sadaka? Mimi hata sijui nilipanda hii maisha yako wapi. Kila kitu kwa maisha yako ni mbaya. Siko mbaya lakini kila time tukiwa na wewe mashida tu uniandama. Ukweli tu usemwe. Siwezi shindia kazi ya rescue kila wakati. At this rate itabidi ame date majama wa Sonko rescue team. Unaona jaribu kusema mimi ni swara. Unaona hadi kwa size amjaachana sana. Ngai. Sasa unataka aje? Nataka nikupatie space usiwata utishu zako alafu mkiwa sawa uniambie. Aki. Na unajua inafaa kuwa mazuri nne na mabaya nne. Mimi zangu hata zifika tatu. Ati nne nne. Eh, four better, four worse. Hii yako yote ni for us. Hakuna anga hata for better angalau. Aki, Mungu tu anakuona matiro ukinitoka. Anakuona. Anakuona. Hey, njuguna sengine uwe inabidi ndo mtu ajipange. Sawa, aidhuru. Jabi wangu ananipenda hata nimeachilia. You know Dema amekukaribia. Nitamkalisha kwa karai moto ya chapo. All the best in life, my love. Mama yangu. Tamina nina oh oh tango oh oh. Mr. DJ, play the hit. Mr. DJ, oh play the hit. Wivu wako, masikini wako, oh mama. Wenye pesa, tumenyamaza tuseme. Habari yako? Si mbaya, unasemaje? Wewe ukiateka mpya? Pana, nilikuja kuona kazini yangu Truvena. Kwani Kiateka alifanya nini? Nitakataka nyingine hapo ile mwako ndio ushagweka kuoma huko. Wewe ni kazini ya Truvena? Imagine. Na mbona mfanani? Pengine ni Joana ndefu. Lakini kitapia tunafanana. Hata kukula? Hapo tu ndio tunatofautiana sasa. Unajua Truvena hapendi kukula sana. Tuseme unapenda kukula kumliko. Jina langu yenyewe inamaanisha mboga, si vyevye mamrere ile na teremkanga. Kama chakula iko, tufunikie blanketi tulale jamani. Ah, watu wanafikiria imeili na meanga na mvua kama mahindi. Lazima chakula raruliwe papa. Pana leta michezo kwa uwanja wa tumbo. Naam. Eh. Umeoa? Mimi bado ni kijana mdogo. DJ shit. Lakini nikipata siwezi acha. Mimi naona uko tu sawa. Niko sawa. Huku. Mm. Ujana msana yote mzuri. Ni Truvena tu nimeona. Hao wengine wote ni wanaume. Wanaume tu. Ujana msichana mwingine hapa mbali na Truvena. Truvena mwenyako wapi? Truvena ametoka kiasi. Kwani nimesema kitu mbaya? Mwana. Hey, Kalecha Monro. Umetoka hospitali? Ulikuwa unataka niende uko body nama. Na by the way, Monro ni nani? Sina naona sikuzi wewe na uda mkoligi moja. Umefungua group ya WhatsApp. Yaani hata pole una. Ni upuzi tu kama yeye unaniletea. Sasa kwa sisi ndio tulikupiga hizo picha. Unajua nilikuwa karibu kukufa. Si ni sawa tu tungekuja kazonzweni. Kama Mandela alikomboa South Africa, bataka kufa na dunia ikaendelea tu. Wewe kitu ya maana umekomba kwa maisha yako ni lodging pekee. Kuna strike ungekufa dunia ingesimama. Turu. Matusi ni ya nini? Ninakukemea usiwahi rudia pumbavu kama wewe siku nyingine ya kujiua. That was so stupid of you. Ai, mpaka unaongea kizungu? Kizungu ni nani issue? Issue ni usiwahi rudia pumbavu kama wewe tena siku nyingine. Sawa, nimesikia. Mandazi ni ya nani? Oh, mandazi. By the way kazi yangu alitembelea. Na sense unapenda majama wa Luya. Sunaweza kuja kumsalimia. Wacha kwanza niunguze majira ya huyu mluya wako. Alafu nitajua. Hai dhurota mimi nikimbiza asiboeke. Najua ni mandazi inakukimbiza. Wacha kosea.
Pole sana ndugu yangu. Oh, na choo tumekuweka lakini choo kunguni zimepamia hapa imebidi tupige dawa. Usijali. Mali nimetoka nilikuwa nalala na mbuzi. Mimi mtu nimekula mpaka nakupe. Nakuru ama? Hapana. Nyumbani msalaba huko Punyori. Ah, usijali. Unachoa mwanaume nikuvumilia. Mm. By the way, ulisema hii kasi ya uticha imeleta nyokonyoko. Umejaribu maradhi zingine kweli? Kabla ni settle Nakuru, nimejaribu tu vitu kadhaa kwa nyumbani Western. Mimi ni mtu nimekuwa nimeenda mpaka Ruku. Ruku iko pande gani? Ruku. Recruitment ya polisi. Oh. Mm. Hiyo pia ikakataa. Hiyo pia ikakataa. Nikajaribu Poko. Poko. Mami ndonkiye. Ate? Poko. Boxing. Mwanaume akanilinga knockout ngapi? Nikalala kwa nyumba siku ngapi? Siku mbili. Hapo ndio nikaamua, nikaona nitakufia hapo. Si nikaingia kwa mambo ya kanisa tu kabisa nikaamua kuingia kwa mambo ya kanisa. Ukaamua kuwa pastor? Hapana. Nilikuwa nauza peremende hapo nje ya Agape, kanisa ya Agape Ministry. Eh, hapo. Oh, welcome my love. Ah. Wewe ndio umejua kuzo. Kwani mmekula? Nyinyi mmeshakula? Sisi tuko tu sawa. Mm. Kwani hautangojea Sturungi? Sturungi tatupata mbele. Waminto. Nkiyeke. Au watu kwani wanakuanga na tumbo nne kama ngombe? Ayo hapa amekuja ranch peke yake. Juu otherwise ndarudi Kisii nikiwa bankrupt kama 50 cent. Although utajitaje sumuni na uexpect tukue millionaire. Wewe pia 50 cent na kwangu umetuchocha sana. By the way, cousin. Eh. Nasikia kuna punda ilikuwa imepewa kazi ikaacha kazi ikaenda nyumbani na mimi natafuta kazi. Punda gani? Sinasikia kuna kiateka kumbavu alipewa kazi akarudi akaenda nyukulala ushako. Hiyo kazi naweza ipataje? Naweza uliza nani hiyo kazi? Mhm. Mhm. Nyo kusema kweli? Mhm. Hiyo kumbavu ni hiyo yenye imesimama hapo kando yako ilirudi. Oh. Mwana. Karibu sana Nairobi. Karibu sana Nairobi. Karibu. Msee tupa tupa. Mm. Ara, my love, nimekutafuta sana. Unanitafutia nini? Nilikuwa nataka unifukulie nyumba. Ya nini, suliama? Nimerudi. 6 months zimeisha? Hapana. Nimerudi kufanya nini? Kusema kweli nimekaa, nikaona, siwezi ishi bila wewe. Nitakurarua kofi, ufikiri umekuwa na Marine One. Mbona umerudi? Kusema kweli ile mradi nilikuwa nayo ilikuwa ukuta. Na mbona mkubomoa hiyo ukuta? Oh, get tools. Hatukuwa na tools. Lakini kusema kweli naomba unisamehe. Please, usiniachilie. Sio uliniachilie. Sasa nimekushikilia. Fanya hivi. Enda kwa kina Jambi ukaniletee manguo zangu. Alafu utafute kiboko nzuri. Ukishaipata pitia kwa bojadu ninunulie nyama. Utanipata kwa nyumba. Nataka nikule vizuri nishibe, nipate nguvu ya kukunyorosha. Sasa nagonga ile kitu bila adabu. Sasa Michi. Sasa zangu nataka ufanyie nini? Hey, Michi kwa mpole. Si nilidhani mimi ndo nilikuwa crush wako. Yes, uli crush roho yangu kanitoka. Ah, sweetie nilikuwa naomba favor. I promise nitakuwa nikikuletea chai kila usiku kukiwa na baridi. Favor gani? Najua kuna nyumba ilihamu hapa kwa hizi flats. Naweza jekelea kidogo before tenants waingie. Kwa nini unataka kwenyu? Michi kwetu kuko congested. Please. Nitakupatia nyumba under one condition. Nikuwa napata shilingi 20 kila siku. Ah, Michi 20 bob. Hiyo si shida. Ni pesa kidogo. Hala? Bebes, tusema unanitafutia nyumba? Ngoja kwanza.
Unatafutia machangini nyumba? Kimichi uye, Michi si hivyo please. Unajua nikipatikana nimepea outsiders nyumba si nitarudi kwetu Mogirango? Kimichi please nisikize, mimi hata sijui ametoka. No, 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 no. You think I'm stupid? You're not stupid, lakini Michi uye. Amenikuta hapo. I'm not stupid, ain't I? No. Useless. Michi. Nini me happen? Juguna kitu me happen ni. Utakuwa ukilala juu ya miti kama zile ndege za Nyayo Stadium. Uko na swara gunia mzima wewe, useless. Ah. Chill.